kule Kiengo, na nimeweka pesa huko milioni 20 tujenge ofisi yetu ndio wananchi wapate mahali ya kutafuta huduma ya serikali. Ama mnasemaje watu wa Meru? Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Meru? Kianjai tumekubaliana? Hebu ni wale wale wanasema tumekubaliana hiyo kazi endelee. Sawa sawa. So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi niko Meru hii jana, leo na kesho. Na mimi nimekuja hii Meru na nimekuja na blanketi mimi na mtu ya kulala hapa. Nikilala hapa iko makosa? Mnataka nilale kwa nani? Eh? Nitalala kwa nani? Eh, naona kuna mrembo pale amesema nilale kwake. Ndio? Lakini tuko pamoja sio? Tumeshirikiana. Tuende mbele. Nyinyi watu wa hapa Kangeta na watu wa hapa Meru. Mimi nataka niwashukuru jameni. Nyinyi ni wazalendo wa kulima. Mimi nimetembea hii Meru nimefurahi. Nimeona mashamba imejaa mahindi na imejaa chakula. Nyinyi ni watu ambao mko na akili na nyinyi ni mashujaa na nyinyi ni wazalendo. Kwa sababu tulisema ya kwamba na miraa wewe. Sasa Sasa huyu mtu. Unaona hii dunia vile iko? Sasa huyu mtu ananiharakisha. Sasa wewe boss, sasa wewe unaniharakisha. Nani amekuambia mimi niko na haraka? Si anipeleke pole pole? Ama namna gani? Si nimeamua nalala hapa. Sasa haraka ni ya nini? Ndio? Tuendelee pole pole. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nawashukuru sana. Mwaka uliopita niliwaeleza ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula, njia ya kupunguza gharama ya chakula Kenya ni kusaidia mkulima, tuzalishe chakula zaidi ndio aibu ya njaa itoke Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu yetu ya kwanza tulichukua hatua ya kupunguza gharama ya mbolea. Kutoka ile 6,000 7,000 sasa tunauza mbolea 2,500. Na nimemwambia Medheka Linturi ambaye yuko hapa kwa sababu yeye ndio waziri wetu wa mambo ya kilimo. Next week tunataka hii masto yote iwe imejaa mbolea ya bei ya chini ndio hawa wakulima waweze kwenda shambani tuzalishe chakula tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli? Ati kuna watu wengine wanavaa sufuria kwa kichwa ati ndio bei ya unga ikuje chini. Mtu ya Kangeta nikuulize. Ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini? Sio ni ujinga? Ama ni ukumbavu? Ama yote mbili? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kuna watu wanafikiri ati chakula inatoka kwa maduka. Chakula inatoka kwa maduka ama inatoka shambani? Si tukitoa shambani chakula ndio chakula itapatikana kwa wingi. Ndio bei ishuke. Ndio kila mtu akue na chakula. Hiyo ndio mpango yetu na mimi nataka niwahakikishie tutaenda pamoja. Mimi nitarudi hapa. Hapa Nyambene. Kwa sababu hapa Nyambene tumeweka milioni 700 kujenga KCC. Na hiyo KCC tunataka kutumia kwa wale wakulima wa maziwa. Mimi nimesema kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 bei ya maziwa itatoka shilingi 30 mpaka shilingi 50 kwa lita moja. Ndio wakulima hawa waweke pesa kwa mfuko. Tunaelewana jameni? Na hiyo kungojea miezi 2-3 tumekubaliana itakuwa inalipwa vile mshahara ya mfanyikazi inalipwa. Mwezi ikiisha mtu anahama na pesa yake. Sijui kama tunaelewana? Tuko pamoja Nyambene? Tuko pamoja? Mnasema tusonge mbele. Wale wanasema tuendelee, tusiendelee. Tuendelee. Bas. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Tumekubaliana mambo yenu ya barabara. Huyu mjumbe wenu pia aliniuliza mambo ya stima. Akaniambia ya kwamba hapa kuna matatizo ya stima, bado kuna sehemu iko giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni watu wa Kangeta. Na sikizeni watu wa Igembe Central. Hapa kwenu Meru mzima tumeweka 1,200,000,000
pesa ya stima, kufikisha stima kwa manyumba 1,022 hapa Meru County. Na huyu kali nimemwambia ya kwa